unafanyisha kazi gani jamani? Wewe unataka you bribe upate kazi. Na sisi hapa tunakuombea Mungu. Si ufanye moja. Maana ukifanya zote mbili moja itagonga nyingine. Na kuna kitu utapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naomba niambie watu ukweli. Na ukweli utadumu. Mimi nimekaa na Mungu huyu na nikamuona kwa maana sikuchanganyangi. Si useme amina. Praise the Lord. Kuna wakati moja tulikuwa na mtoto wetu moja akawa mgonjwa sana. Na marafiki wengine wa mama Elisha alifika mahali akawatupa. Kwa sababu marafiki anamwambia we, hii kitu naona kama ni sawa. Wacha nikupeleke mahali tuende tukaangalie. Huyo akaniambia akamwambia au ashindo mfululisho time 7 mahali. Time 72. Wewe ukaangaliwe nini? Kama tumemwomba Mungu, Mungu anajibu. Na imagine sasa hao ni marafiki wa watu. Nikamwambia au sio marafiki? Hao weka kando na upige safari ya mbinguni. Sema amina. Mungu baada ya muda mfupi tu alitenda. Sasa yale adui alikuwa anasema haingefanyika tena. Maana Mungu anatenda. Wapendwa wa Mungu, wacheni kuchanganya Mungu. Mmejichanganya sana. Nabii nikisema kitu si zamani kwa sababu natoa hapa. Mimi nikiongea na Mungu ananiambia. Watu wamejichanganya sana. Na baada ya kujichanganya unajua Mungu aliniambia mnafanya mmefanya nini? Mmevika mahali ya kukata tamaa kwa sababu ya kujichanganya. Sema amina. Baada ya kujichanganya umefanya nini? Umekata tamaa. Na ni kweli mtoto ujichanganya, ufika mahali anakata tamaa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahishwa na Mungu kwa sababu ya ndugu huyu Pasta Mugeni. Pasta Mugeni kuna mahali ilifika juzi tu, hajaitoa ushuhuda vizuri awaambie. Kuna mahali ilifika ikawa yeye hata kupata chakula akuweka kwa mdomo ni Mungu ashuke. Natoa ushuhuda kwa sababu ni pasta. Kama ni mwanadamu kawaida hawezi toa. Na nikamwambia pasta, hii usiangalie upande ama nyuma. Mitiani utapita na tutasonga mbele. Tulisimama kwa maombi, tukapiga maombi. Leo kuna rama. Hakuna rama. Usimame kumwambia vizuri. Kuna rama, hakuna rama. Kuna rama. Amen. Useme amina. Najua kile nasema. Lakini ukichanganya, aende huku, aende kule kwingine. Katikati wewe ndio utaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unajua mnanyamaza kama watu wazuri na mnafikiria vile mnapata. Unajua mimi Mungu wangu alitakanyaga. Naweza kataa kuamini nyinyi wote na niamini Mungu wangu. Unasikia vile nimesema? Unasikiaje? Naweza kataa kuamini nyinyi wote na niamini nani? Mungu. Kwa nini sema hivyo? Si ati ni siwa trust. Mpaka msii kuna mali na vikanga unaangalia Mungu peke yake. Na nikiwa pasta wenu nawaambia ukweli, wacheni kuchanganya. Amuseme yemeni maana mnacheza. Okay, si unaona? Wacheni kufanya nini? Na mtachanganya sana na mtaumia sana. Na mimi sipendaki kuona mtu akiumia kwa nyumba ya Mungu. Lakini unapo haya nikiitana hapa nasema ya kwamba kuna siku ya Friday kuja tuonane one on one, tuambie Mungu kitu na Mungu atende mambo. Wewe unapotea. Alafu tukikaa ni mimi pasa mimi hata mambo sijui anaenda aje. Mbele wa Mungu tafadhali chukua hatua ya kukunja mbele za Mungu. Tumsii Mungu na tumtafute kwa ukweli. Na uwe tayari. Tuseme amina. Maana wengine hatuko tayari. Some of us we are not ready. Lakini kama tuko tayari, Mungu ataonekana. Sema amina. Niliwaambia juzi tu hapa. Nikamwambia mwenye atakuwa hapa maskini zaidi, atakuwa kiwango cha Uhuru Kenyatta. Huyo ni yule mtu atakuwa na kanyamu. Lakini sasa mkijichanganya hivyo, mtapata kweli? Please let us not mix up our God. Madhabahu ya kichanganyo yanakuwa na shida nyingi sana. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ama unafikiria unabahatisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unajua sio wote wanafanya hivyo, lakini kuna watu wanafanya. Na tunapokuja hapa, unakuja badala ya watu tuabudu Mungu ashuke atembee afanye. Unaona watu ni walema, watu wameremewa. Na hiyo kitu ya kulemewa si ya kawaida. Ukiona roho ya kulemewa, kuna kitu wrong somewhere. Put yourself in order.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Put yourself in order. Maana Mungu hawezi Mungu hawezi jichanganya na Mungu hawezi changanyikiwa. Where is the problem? Kwa nini Mungu hataki kuja karibu na kutendee? Alikutana na mahitaji ya watu mbalimbali. Isivyoko nazo. Pekeni na huko. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna wakati unafika ni wewe na Mungu wako mtembee sambamba. Na mkitembea na huyo Mungu sambamba, Mungu anatenda mambo makubwa kwa maisha yenu. Ni kwa hii madhabahu nimeona mtu akiwa mpaka na fibroids ambao zimefika 7 cm na anapata mimba na mimba ina survive na anazaa mtoto wake. Kwa nini? Kwa nini uniambie ya kwamba huyu Mungu hawezi tenda? Ukienda kwa doctors wale wanatibu atakwambia it is impossible mimba kukua maintained na mtu ako na fibroids za 7 cm. But in the presence of God it is possible. Amen. Sema amina. Amen. Then wewe ni nini kinatendeka? Kwani tunamwabudu Mungu wa bahari? Aliyeitwa na bahari mara saba, akaitwa na hakushuka, hata alipojikatakata na viembe, huyo Mungu hakuonekana. What kind of a God are we worshiping? He is a God a consuming fire. Sema amina. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mpango wa Mungu huyu katika maisha yetu sio mpango wa uharibifu, ni mpango wa mema. Sema amina. Amen. Na wengine mahali mlipeleka watoto wenu, toeni ushuhuda wa ukweli, mkuje mkiri mambo hayo. Pasa nilifanya hivi na hivi na hivi. Mahali mliwapeleka mnatusumbua. Maana hao watoto hawezi ona njia mpaka mtuambie mliwapeleka wapi ili tuondoe ile ngome iliyokalia. Sema amina. Amen. Bwana waje kunifanya nabii wa uongo mimi. I'm not a false prophet. I believe in a God who works by fire. Amen. Suseme amina. Amen. Lakini mkijichanganya itakuwa difficult for this God to come to your life. Yes. Suseme amina. Amen. Hallelujah. Amen. Na nikihubiri hivyo niliwaambia sina mbingu ya kupeleka mtu. Mbingu ni ya Bwana wetu Yesu Kristo. Usipojitakaza ukae sawa hiyo mbingu utaiona. Wacha nikwambie nikiwa pastor wako. Sema amina. Amen. Na wale mmezoea kusema Mungu ataelewa, Mungu aelewangu, Mungu anaelewa damu ya mwanao. Kwani wewe wacha nikuulize, umeikuwa na mtoto wako katoa au akuve wengine wapone? Umeikuwa nayo katoa? Kwa hivyo uvikiri Mungu ataelewa? Mungu ataelewaje kama mtoto wake alikufa, kama mtoto wake alifanyika mwenye dhambi kwa ajili yetu? You need to put yourself in order. Amen. Mwambie mwenzako put yourself in order. Amen. Hata ukatae kusema itakuwa sawa. Tuseme amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kuna mali inafika Mungu anataka tuende kulingana na njia na mpango wake. Na tukienda hivyo wapendwa maisha yetu yatapona. Hatuwezi changanya Mungu. We cannot mix up our God. Maana kuna watu wanakuja na mambo mazito sana, wanahitaji kumuona Mungu. Na kama watu wanakuja na mambo mazito, wanahitaji kumuona Mungu, watamuona Mungu namna gani? Na mumejinajisi. Mumejichafua. Madhabahu yale Mungu akipandale ya yashuke, Mungu anakataa. Hata muimbe, kuna mwingine anasema, hata muimbe nyimbo na mrukaruka na mfanye nini? Mimi Mungu sitashuka, hamuoni vile mnavyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hamuoni vile mnafanya? Kuna mali anasema Jeremiah, ya kwamba hamuoni vile mnafanya? Ya kwamba wamama wanakanda unga, na wababa wanakanda unga, na watoto wanaenda kuokota kuni. Hili nao wamama wapike, wakapate kufurahisha malikia wa angani. Watu wakaze kufurahisha miungu. Lazima tufurahishe Mungu aliye hai. Na Mungu aliye hai anafurahishwa na utakatifu. Amen. Tuseme amina. Amen. Vijana lazima watakazike. Praise the Lord. Amen. Ah, nasema praise the Lord. Amen. Lazima vijana wafanye nini? Watakazike. Na tutatembea na vijana ambao wataki kutembea kwa utakatifu. Maana wapendwa, utakatifu ndio utafanya Mungu ashuke katikati yenu, na akishuka katikati yenu atawajibu maombi yenu. Amen. Sema amina. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa maana mkono wa Mungu sio mfupi asiweze kuokoa. Isaia anasema katika Isaia 59 verses 1 mpaka 2 anasema, tazama mkono wako mimi Mungu hujapunguka nisiweze kuponya watu wao, lakini maovu na maasi yao inafarakisha wao na njia yangu. Hata wakiniita mimi siwezi itika. Wakinitafuta hawezi kuniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen.
Praise the Lord. Amen. Mkono wa Mungu umefunguka uwezo wake? Hapana. Lakini maovu hilo watu wanayafanya yanafarakisha maisha yao na Mungu wao. Hata kile wanatafuta kuona Mungu hawezi onekana kwa sababu ya mambo wanayoyafanya. Wapendwa, tutubie ni njia zetu za uovu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19 anasema na lazima tufikie nyakati, yani tufikie kuungama na kutubu kwetu ili tukafikie nyakati zetu za kuburudishwa kwetu kwa ajili ya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen. Tukafikie kuungama na ndiposa tufikie nyakati za kuburudishwa kwetu kwa ajili ya Kristo. Watu wamekataa kuburudishwa, maana wamekataa yani kutubu na kuungama mambo yao. Pendo wa Mungu Bwana asifiwe sana. Lazima utakazo uachiwe katikati yetu. Na lazima watu watakazike ili Mungu aonekane. Sema amina. Amen. Vipimo vya uongo lazima viondolewe katikati yetu. Suseme amina. Amen. Haleluya. Amen. Kuna mambo yatafanya Mungu atembee katikati yetu kama tunayafanya. Kuna watu wamevamiwa na majini hata kwa ngomani. Wanahitaji Mungu ashuke. Mungu atashuka hadi wengine wakijichanganya. Tunahitaji Mungu ashuke. Wale wanapitia shida wapate kufunguliwa kwa shida zao. Amen. Suseme amina. Amen. Lakini mjichanganyo wa kila aina. Hata Mungu hawezi nena akiwa katikati yetu kwa sababu ya vile watu wamejichanganya. Brethren, God has called us to righteousness. Amen. Church of Kenya, God has called us to righteousness. Amen. Habari mmesema katika hiyo. Pasipo utakatifu huo, hakuna mtu atamuona Mungu. Samira. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Eh? Amen. Bwana Yesu. Amen. Hii si mabembelezano, hii ni ukweli. Tuseme amina. Amen. Na mpango wa Mungu juu ya maisha yetu tatimirika tunapoanza kutembea sambamba. Mwambie mwenzako tembea upright, tembea vizuri. Mungu anataka tutembee vizuri atuponye. Si ati Mungu amekataa kuponya nyumba yako, hajakataa kuponya ndoa yako, lakini kuna standards zile ameweka kwa ajili ya maisha yako. Hata Zakayo alipona siku ile alisema hatatoa vitu alivyonyang'anya watu. Na lio ficha kule ndani kwa nyumba akazitoa na akasema atalipa mara nne. Yesu alimwambia basi Zakayo sikiza, wokovu umeingia kwa nyumba yako. Useme amina. Unataka wokovu ingie kwa nyumba yenu na kuna mambo yanatendeka. Please you have to leave. Lazima tuondoe hii mambo. Na niposa Bwana Yesu aonekane. Sema amina. Amen. Praise the Lord. Amen. Wacha kufunga moyo. Wewe unatafuta. Hata ufunge moyo unasikia tu. Don't resist. Mungu anataka kusaidia. Unajua in our generation tungesikia neno kama hilo tulikuwa tunaanguka chini. Unateremka kwa magoti tu unaanza kulilia Mungu pale. But in our generation tunakanga kama maneno hayo yameongewa ni ya uongo. Na hivyo nataka kusema kabisa kama maneno hayo nimeongea ni ya uongo, inua mkono wako disapuvu mimi mbele ya Mungu. Inua ni mikono. Uniambie baba pastor, hiyo ni uongo mtupu. Listen to me church. Mungu anataka tutakazike, tutaingia mbinguni. Na kabla tujaingia mbinguni, hatuponye maisha yetu. Haponye nyumba zetu. Haponye watoto wetu. Atupatie urithi aliyotuahidia. Hizi vitu hazitakuja kama tunajichanganya. Praise the Lord. Amen. Hello. Amen. Tabu ya mkulima lazima aone matunda yake. Maana Biblia inasema ni bidii na tabu ya mkulima mwenye bidii anapata kuona faida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema mwanajeshi ambaye anayepigana vita, ambaye asiyotaka kuaibika, ambaye mwanajeshi aliye tayari hata kupoteza maisha yake kwa ajili ya ufalme. Maandiko inasema ya kwamba huyo mwanajeshi hajishughulishi na shughuli za watu wa kawaida, civilians, raia, hajiunganishi na raia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni askari umeitwa mbinguni. Here on earth, we are sojourners and pilgrims. Our city of possession is in heaven. Na mji ule tumeitiwa, ni lazima tujitenge na mambo mingi. Na kuona, tumesungukwa na wingu kuu. Ramashahidi wakuu namna hii, lazima tuweke kando mizigo yote mizito. Lazima tuweke kando kila dhambi inayotuzingaa kwa upesi. Na tupige mbio hii kwa saburi. Tukimtazama Bwana Yesu, aliyemwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna mambo Mungu anataka kutenda in our lives. But mambo haya ni lazima yatendewe watu walio tayari.
Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Kuna vitu tunavaa kupoteza. Mwambie mzao kuna kitu lazima upoteze. Unajua kwa Kristo, wanataka kuwapokea vitu vya Mungu wakiwa na vitu vyote wamepepa. You have to lose something in order to get something. Vamo Mungu utapananishwa na jamaa moja. Maandiko inasema alikuwa na shamba lake la maana. Lakini alipoenda kwa shamba lingine akalikuta lina kitu cha dhamana. Alienda akausha lile shamba lake na akaenda akanunua lile shamba lililokuwa na dhamana. Useme amen. Amen. Maneno haya ni neno la Bwana Yesu. Sasa wewe katika kuingia kwa ufalme huu wa Mungu ulipoteza nini? What did you lose? Maana lazima tupoteze vitu fulani ili tukaweze kupata vitu fulani. Okay. Sunasikia hiyo? Yeye haiwezi kuwa na amen. Lazima tupoteze vitu. Kuna vitu utapoteza. Kama ulikuwa mtu wa kiburi, lazima upoteze kiburi, uanze kuwa humble. Kama ulikuwa mtu wa majivuno, lazima upoteze majivuno na uanze kunyenyekea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama ulikuwa corrupt, lazima upoteze corruption na uanze kuaminika. Kama ulikuwa mwizi, unaibia Mungu, unampiga angeta Mungu, unachukua vitu vyake, lazima uachane na angeta, uanze kutafuta upatie Mungu vyake. Amen. Yeah, ina amen. Hata wale wanasema ni kujirazimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. Unajua kuna kitu unasikia tu hata ikisema unasikia hiyo ni kujirazimisha. Imani ya kweli ya amina. Hallelujah. Amen. Amen pastor. Preacher. Hiyo unasikia kweli hiyo amen iko mahali. Lakini inge amen. Amen. Ole. Hiyo head yuko. Hiyo ni ya kula jalo. Amen. Sema amen ina maana. Kama unaelewa kule unaenda na unafanya kile Bwana anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa kanisa litakapofika viwango hizo nasema utakuja hapo ukiwa na njangu, dakika hiyo ukiondoka, Mungu ameshakubariki na vyote. Mungu ameshakutendea vyote. Kwa maana huna mangangano naye na huna vujo. Sema amina. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Wacha tuingie kwa neno lake Mungu. Katika kitabu cha Isaia mlango wake ni wa 5. Isaia mlango wake wa 5 mstari wa kwanza mpaka pale mstari wa karibu 10 hapo. Tutaona mambo hapo Bwana anana nasi. Ujumbe unasema be fruitful in Elohim's vineyard. Yeah, be fruitful in Elohim's vineyard. Thank you Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Be fruitful in Elohim's vineyard. Yaani uwe uzae matunda katika shamba la Elohim ambao ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Toka uokoke, ni matunda gani umezaa katika ufalme wa Mungu? Ever since the day you believed in Jesus, ni matunda gani yanaonekana kwa ufalme wa Mungu? Katika kitabu cha Yohana mtasikizini anasema, zaeni matunda na matunda yenu ya kindugu. Ombeni jambo lolote mtakalo, naye Baba yangu atawapatia. Siuseme amen. Amen. Wapendwa ni vibaya sana. Wacha niwaambie kitu kimoja naonanga hasara. Hadi siku moja nimehubiri huyu Yesu hivi, nimetikana hivi na nitakuwa product ya jehanamu. Hiyo kitu inatianga uoga mpaka natetemeka. Maana kwa kweli ile kazi yote nimefanya. Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wanaume wanafanya corruption, wanatajiri kwa kununua magari makubwa. Nami nimetikana, lakini kifika pande ile nyingine jehanamu, I'm sorry. Hiyo kitu inanitetemeshanga sana. Amen. Ndipo nawaambia wapendwa, time has come. You should not lose when it comes to the matter of the kingdom. Jitenge vizuri na muangalie Yesu na utembee sawa sawa na maandiko yake. Na nakwambia mwishoe utaona kile Mungu alikuandalia. Siuseme amina. Amen. Kuna mji umeandaliwa sisi. Na ule mji ni mji wa baraka. Praise the Lord. Amen. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna hadithi moja nimeiangalia inaitwa ya pili kilimjani. Yaani rogendo roho gani? The pilgrim journey inatuambia ni mtu mmoja alichoka na maisha ya mji aliyokuwa anakaa. Mji ulikuwa na maisha ya usinivu. Watu walifanya usherati. Watu walipata mamimbo wakitoa.
Mungu uliokuwa na uovu wa kila aina. Na akasikia Mungu anamwambia kwa sauti kubwa anamuongelesha kwa ndoto. Akamwambia Pilgrim, ujue ya kwamba mji unaokaa utakuja kuangamizwa. Pilgrim alichukua mizigo yake, akafunga mizito, akaambia familia yake, mke wake na watoto, mimi nimeondoka, maana nimesikia sauti inaniita na inaniambia huu mji unakuja kuangamizwa. Wacha niondoke niende mji ambao utakuwa mji mzuri na nitaivavi maisha yangu. Na alipoanza safari haikuwa rahisi. Hata watu wa familia yake walimwambia, wewe unatoboge, wewe unawazimu, wewe unatoka nyumba nzuri ya mawe, mali pazuri, unaenda wapi? Maandiko inasema hakuangalia nyuma, lakini alienda safari iliyokuwa ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa nini tumechukua safari ya wokovu ni rahisi? Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi hata zamani ningejua hii safari itakuja kuwa hivyo, maybe singenipako net. Wacha niwaambie ukweli. Unajua wewe unaonaga, "Ah, mimi nimeokoka kutoka niingie kwa Yesu kuna raha." Wewe ni mtoto. Ni mtoto kwa mambo haya. Lakini wale tumeingia, wakati mwingine unajiulizaga, "Wewe nilipokuwa naingia sikujua kama kutakuja kuwa namna hiyo." Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Amen. So kanisa limetumainishwa uongo. For a long time, yes. People are in rise. Kujeni kwa nyumba ya Mungu, utabarikiwa na gari kubwa ya muso. Kuja kwa nyumba ya Mungu, kesho kutwa utanunua plot. This is nonsense. We are not called for the shambas and magari makubwa. Tumeitwa ufalme wa mbinguni. Amen. Na kama Mungu atatupea nafasi hapa duniani, tufanye kazi kwa bidii yetu, Mungu atatupea hizo vitu. Amen. Sema amina. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah, brother. That is the truth. That is the gospel. Lakini gospel imeingiza vijana kwa Illuminati, kwa mandevo worshipa, ni kwa sababu anatafuta gari kubwa. Wapendwa, tu kuitiwa tuokoke tupate magari makubwa. Tuliitiwa tuokoke tuende mbinguni. Amen. Na mbinguni tumeandaliwa mambo makubwa. Lakini Bwana akitupatia maisha ya duniani na tufanye kazi yetu kwa bidii, yale tunaomba Bwana atatupatia. Tuseme amina. Hallelujah. Amen. The truth is very bitter. Lakini sasa siku hizi, it does not matter. Utabarikiwa, it does not matter. It matters. Mwenye hizo vitu asiliangi bure. Lazima mutafute. Amen. Na lazima utembee vile anasema ili akupatie. Sema amina. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. Oh, unaona? Amen. Ungeanza kusema, mtabarikiwa sasa na mambo. Baraka imenena. Listen to me, Church of Christ. For how long will you live on a lie? For how long will you live on a deceit? Tutaishi kwa uongo mpaka lini? Let us face the truth. Let us follow the word of God. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni pamoja na utakatifu wake, na hayo mengine mnataka. Alisema mimi Mungu nitaona na nitawaongezea. Amen. Sema amina. Amen. Kwa nini tunataka kwenda wrong? We cannot go wrong. Let us not follow the way that we are being misled. Mugeni aliambiwa mambo mengi, lakini alisema bana, wacha mimi nianze safari. Na alipoanza safari, aliingiwa na watu wengi sana waliintercept mpango aliyokuwa nao. Wakati mwingine anaanza safari, anaenda mbali, amekoseshwa njia, anapotea njia, anarudi tena kuitafuta. Mpendwa wa Mungu, njia ya uzima tulioitiwa sio njia vile unaifikiria. Ni lazima kuwe na consistency. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Nasema hallelujah. Amen. Hata miujiza na ishara hizi mnaona. Furthermore, hata nashangaa sana. Naweza ombea mtu mara moja, naona nimeombea shule, mama shule juzi tu, na akapata gari na mimi sina yangu. Sasa mpaka mimi naweza jiuliza, mimi ndio nimeombeana na sina. Na mwenye nimeombea amepata. Amen. Okay. Sasa utajiuliza swali. Hii mambo mnakimbilia nyinyi ni nini? Nini kinawakula nyinyi? Sema amen. Amen. Kama unafikiria sina kambidia kufanya kazi na yasapata vitu hizo. Do you think I'm not capable? Nifanye bidii na nipate. Wapendwa wa Mungu anafanya mambo yake vile anavyotaka. Alipoona bariki huyo dada baada ya ombi tulipoomba, ilimpendeza hivyo. Na Mungu apokee nini? Utukufu. Na kama atapendezwa aseme mgeni, sasa nimemkumbuka, nataka kufanya mambo fulani, atafanya. Amen. Sema amina. Amen.
Praise the Lord. Amen. Wacha kukimbizwa na miujiza hapa na pale. Si ati miujiza itatendeka, lakini wait upon the Lord. Amen. Na Mungu atatenda hiyo miujiza. Ishara hizo na miujiza zitafuatana na waaminio. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. Wangapi wanakubaliana na mchungaji? Hallelujah. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So wacha tukuandae ili uwe candidate ya zile baraka Mungu amekuahidia. Let us prepare you ili upokee urithi unaoutaka. Sema amina. Amen. Microphone inja kuwa sawa. Asante kwa Yesu. Sema amina. Amen. Hallelujah. Amen. Asante Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ungekuwa ni kuingine ungesikia umevutwa kazi saa hiyo hiyo tu. Lakini shukuru Mungu neema iko. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mambo yale Mungu anataka tuyafanye sio mambo ya mzaa. Ni mambo anataka atuandae kama kanisa. Na niposa tuyafikie. Sema amina. Watu wamefanya vituko mingi kwa sababu the name of blessing. Blessing hizo mnatafuta ni Mungu wako nazo. Na ndiye atajua atapea nani. Amen. Kwani mtapiga Mungu ngeta ili awapatie? Hakuna. Yeye atajua atasiachilia kwa nani. Prepare yourself. Kuwa mtulie na bibi. Amesema mkulima ambaye utaabiki, yani anasema mkulima ura matunda ya taabu yake. Kama jambo hilo limeandikwa kwa Biblia, yani mkulima anayekula taabu nyingi katika ukulima wake, analimia, ananyunyisha dawa, anatoa sakas, yeye huyo mkulima anakula matunda yaliyo bora. Amen. Nani hapa mnakaa mwambie vitaanguka tu hivi? Wapi? Wapi? Mlikutana nazo zimeanguka wapi hata mimi nipite hiyo njia? Mungu akaiga mna hiyo wapi? Wacha niwaambie usitumainishwe uongo. Tumainie ni Mungu aliye wa ukweli, ambaye anakuangalia ni nini unafanya ili akatimishe neno lake juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hakuna shida. You come to believe the reality. Because the reality is there. Sema amina. Amen. Hallelujah. Amen. The reality of the matter is there. Mungu amesema atabariki watu wake namna gani. Tusomewe Isaiah. Waje usikie vile sasa. Kuna watu walikuwa wamefika kiwako kama hiyo na wakaona wako karibu na baraka. Tusomee pastor. Ndugu tusomee haraka haraka maana hatuna muda. We have a short time. Nani mwimbia mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za sama la kera misabibu. Ehe. Mpenzi wangu alikuwa na sama la misabibu. Ndio. Kilimani penye kusaa sana. Ndio. Akafanya andaki kulisunguka pande zote. Akatoa mawe yake. Ndio. Akapanda ndani yake misabibu ulio mzuri. Ndio. Akajenga mnara katikati yake. Ndio. Akachimba shinikizo ndani yake. Ehe. Akatumaini ya kuwa utasaa zabibu. Nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu. Ndio. Nani watu wa Yuda. Ndio. Amueni na wasi. Kati ya mimi na shamba langu la misabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la misabibu nisio itenda? Basi, nilipo tumaini ya kuwa litazaa zabibu. Unasikia pia Mungu ana matumaini anatumainia kwako. Kuna matumaini Mungu ako nayo kwa ajili yako. Wacha vile wewe unaonekana kama hivi unamtumaini sana. Hata yeye kuna mambo anatumainia kwako. Have you known kile Mungu anataka kwa maisha? Tuendele. Sumalize. Je? Ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba? Ni kazi gani iliyoweza kutendeka kwa shamba la msafiri? Isiyo itenda. Ama usikuifanya. Basi. Nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu. Nilipotumaini litazaa zabibu. Bona lilizaa zabibu mwitu. Bona lilizaa zabibu mwitu. Haya basi. Sasa nitawaambieni. Nitakao litenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitaru chake. Naro litaliwa. Nitapomoa ukuta wake. Naro litakanyangwa. Nami nitaliharibu. Wala alitapogolewa tena. Wala kulimwa.
wala kulibwa bali nitamea bigiri nitamea mipingiri na miiba na miiba nami nitaamuru mawingu yasinese mvua juu yake. Basi umesikia sasa, sikia mpendwa, Mungu akawa amenena ujumbe huu kwa Isaia, na Isaia akawa ananena na taifa la Israel, na akasema hivi, nisikize, tunaenda naye kwa story. Akasema, nitaimbia mpenzi wangu wimbo wa shamba la mzabibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaimbia mpenzi wangu wimbo wa shamba la mzabibu. Akasema, shamba langu la mzabibu lilikuwa mahali pangu kilimani, mahali penye kuzaa sana. Na shamba lile akasema lilikuwa ni shamba lenye kuzaa sana. Alifanya nini kwa lile shamba? Alienda akatoa miiba, akatoa mawe, akatoa hata kila aina yote ya uchawi ilikuwa katika lile shamba. Na baada ya kutoa hizo vitu zote, maandiko inasema ya kwamba kwa lile shamba akaliandaa ili apande mzabibu ulio bora. Nataka uelewe hivi. Shamba ambalo Bwana Mungu ananena juu yake ni wewe na mimi. Maana wewe na mimi, wachana Michael Bo. Wewe na mimi ni shamba la Bwana. Na maandiko inasema ya kwamba tukiwa shamba la Bwana, Bwana anaweza tenda mema kama vile impasavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maandiko inasema Mungu alitufanyia nini? Kama lile shamba, kuna mambo Mungu alifanya. Jambo la kwanza, alituokoa. Hiyo ni kutuondolea miiba. Akatuondolea hata ile mawe yaliyokuwa ndani yetu. Mioyo ya mawe akaiondoa ndani yetu. Na baada ya hiyo, akalilima lile shamba likawa safi. Na baada ya hiyo, akachagua mbegu iliyo njema. Sema amina. Amen. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So Bwana Mungu anasema hilo shamba naiba juu yake analifananisha na sisi. Ya kwamba sisi ndio hilo shamba. Bwana akatufanyia kazi kubwa. Wewe na mimi ni kazi kubwa sana Mungu alifanya. Wengine kwao adui alikuwa anaua watu kila mwaka. Wengine kwao watu wamemalizwa na maajali. Wengine kwao laana zimevuta watu, hakuna mtu angeinuka. Ni kazi gani Mungu aliyoifanya kwako ili ufike mahali umefika? Maandiko inasema Mungu alifanya kazi kubwa na akapata kuondoa wa watu katika mahangaiko yao, akawakomboa, akawaokoa, na leo wamefika mahali huko. Ulikuwa una kazi, ulikuwa unalia na kuyumbayumba na kuteseka, Mungu akakupatia kazi na riziki. Lakini baada ya kukupea, ulifanya nini kwa ajili ya huyu Mungu? Maandiko inasema ya kwamba akasema, shamba langu lilikuwa mahali kilimani, nililijengea sinikisho, yani mahali pa zabibu zikiiva sitavinywa sitoe juisi yake. Halafu nililijengea andaki, ya kwamba andui na trespassers hawataweza kuvuka waingie kwa lile shamba. Na juu yake nikaweka mnara mkubwa niweze kuweka ulinzi. Wapendwa, tazameni mambo yale Mungu alifanya kwa ajili yetu. Praise the Lord. Amen. Amekujengea ukuta wa ulinzi nyuma na mbele. Amekujengea ukuta wa ulinzi hapa na pale, ndiposa ukapate kumwona na kutenda kwa mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya mambo hayo yote, akasema, nalingojea hili mzabibu wangu unizalie zabibu nzuri. Lakini alipongojea, ni nini alipata? Alisema, mzabibu ulizaa zabibu mwitu. Praise the Lord. Ni nini kilitokea baada ya hiyo? Watu wakaonekana matendo yale ya kale ndio yamechipuka. Watu wakaonekana uovu waliokuwa wameuacha ndio wamerudia. Na ndipo akasema, jameni, wenyeji wa Yerusalemu, hapo nikisema nasema basa kitonga na basa Dennis na ndugu yangu pale ndugu David, na mkiwa wenyeji wa nyumba hii, ni mambo gani mazuri Mungu alitaka kufanyia watu wao hapo hakuwafanyia? Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Ni jambo gani ulitaka Bwana kufanyie hakukufanyia? Maandiko inasema ya kwamba ili ukazae matunda yasiyo na maana. Akasema, nitawaambia vile nitakavyofanya. Akasema, lile shamba ambalo lilikuwa limekataa kuzaa matunda mazuri na ule mzabibu, nitaonyesha vile nitafanya. Akasema, nitaliondolea andaki, ukuta uliokuwa umezunguka nitaupomoa. Harafu mnara niliyokuwa ni
nimeweka juu nao nitauondoa. Hakuna mtu atafanya security tena kwa watu. Alafu akasema kitu kingine. Alafu mimi nitaruhusu wanyama wa mituni waingie. Walikula lile shamba kusionekane chochote. Mpendwa wa Mungu, mahali tumevika kama tutajiangalia maisha yetu. Mungu amevika mahali ya kugairi. Ni kwa nini alitufanyia mambo fulani? Maana matendo tunayotenda hayambatani naye. Matendo anayoyangojea kwetu hayaoni. Halikuokoa. Akakufanya mtoto wake, akakufanya upya. Ukabatizwa ukajaa roho. Mungu akangojea uzae matunda yanayoleta toba, lakini kile alipata, it is disappointment. Je, ni nani wenu ambao Mungu amesimama anatafuta kitu ndani yako? Ndipo siku moja Yesu alikuwa anatembea kwa barabara, akakutana na mkuyu. Akaona mkuyu una kijani kibichi. Mkuyu uko sawa kama vile unaonekana, lakini mkuyu ule alitamani tunda ndani yake, hakulipata. Na ndipo Yesu akasema, na kuanzia leo mkuyu hakuna mtu atakula tunda lako. Watu wanasema walilala, lakini aliwaambia mkuyu hakuna mtu atakula tunda lako. Na ule mkuyu ukanyauka. Wapendwa, mahali tumefika, tunafanana na mkuyu huyo. Mtu anaonekana ako sawa. Mtu anaonekana kila kitu akiangaliwa, amevalia suti, amevalia linda, akikanyanga hivyo watu wanaona ni sawa. Lakini Bwana Mungu akiangalia, anaona kuna tatizo, hakuna matunda katika maisha yetu. Amen. Amen. Mungu alipongojea aone vile kutakavyokuwa juu ya huyu mtu, anaona ya kwamba hakuna kitu. Wapendwa, kuna kazi kubwa Mungu alifanya. Wengine mulisafishwa kutoka mbali. Yaani mkiangalia kila mahali Mungu alikutoa wewe. Na ukiona mambo yale alifanya. Ndipo mwimbaji mmoja akaimba akasema, nikikumbuka aliponitoa Bwana, napiga magoti na muabudu. Kwa sababu anajua ni wapi Mungu alimtoa. Lakini sisi sasa tumesahau ni wapi Mungu alitutoa. Wengine tukaanza kupepana kanisani, unabeba mwingine. Tukaanza kufungia wengine mioyo kanisani. Yaani umesahau mali Mungu alikutoa. Umesahau ni kazi gani Mungu aliyoifanya kwa maisha yako. Hata wewe umwangalie, mbali sasa unaangalia watu. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba akasema nitawaambia vile nitakavyofanyia shamba hilo. Akasema litapogolewa. Na ukienda kwa watu wengi, watu wengi mambo yao iliyotolewa ulinzi. Angalia mtu, unaandaga unafanya biashara. Kila unapata yote, unapigiwa simu, "Aro, mchichano wangu. Mimi ni mama yako." Nilienda pale hospitali nikapimiwa, nikaambiwa natakana 5,000 ya ndawa. Mami ngoja 5,000. Ukuta uliondolewa. Kila kitu kimekuwa ni hasara. Kwa sababu watu tulikataa kwenda vile Mungu anataka. Mwingine unakaa bale, ulikuwa umekaa hivi unaambiwa, "Oi, baba yako alikuwa amebebwa na nduthi, ameanguka chini na pikipiki na mguu umeumia, tunahitajika 2,000 at least aende atibiwe." Kila kitu unaona ukuta umeondolewa. Watu wameondolewa ukuta. Praise the Lord. Amen. Watu wameondolewa fence. Maisha yao inakuwa ni ya kuhangaika. Mwingine kwake hakuna amani. Munakaanga na mtu ambaye unamwita is my honey. Munaitana honey wakati tuko hapa. Honey, sahi ni yande hapa. Tukifika kule, anaitwa sumbi. Sumbi. Anaitwa chumvi. Kwa sababu gani? Hapa ili tujue ya kwamba mko sawa ni yande. Lakini tukifika kule, ni chumvi. Ni kitu kichungu sana. Kwa nini? Maana Mungu aliondoa uzuri wake. Akasema nitaondoa andaki. Na uzuri wa hili shamba alitaonekana. Watu wale wengi tuko nao hapa ni ulinzi uliondolewa juu yao. Kwa sababu kile Mungu alitazamia. God has invested a lot in us. But after the investment, what are we doing for the kingdom? Tunafanya nini kwa ajili ya ufalme? Baada ya kutengenezwa na Mungu, what do you do for the kingdom of God? Baada ya Mungu kukuvalisha utukufu, ni nini unafanya kwa ajili ya ufalme wake? Wengine hata Paulo akasema ya kwamba wengine wanafanya jina la Bwana linatukanwa kwa mataifa kwa sababu ya mienendo na tabia zao. Kuna mali hata tuwezi pita kwa sababu ya nanaso
Yesu alisona ameokoka ni makanisani. Lakini matendo yake sio kama mtu mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana akasema ngoje niwaambie mimi nitakoje. Wenyeji wa Yerusalemu na Juda, niambie ni kitu gani sikufanyia huyu mama. Nilimtoa kwa shida, alikuwa na high blood pressure. Huyu alikuwa na sukari, huyu alikuwa na magonjwa ya kila aina. Nimekumuta yote nikaondoa. Lakini baada ya kuondoa, alinifanyia nini? It is a sound that is calling from heaven. After God has done what has done for you, what have you done for you? Wapendwa tumejifungia baraka. Maana saa hii unaitisha baraka, lakini machache Mungu alipokuonyesha ulifanya nini nayo? Wengine ukalilia Mungu sina fedha, sina fedha. Mungu akafungua milango kama mfereji ya fedha hivi kakuja. Lakini ulipopata hizo fedha, what did you do for the kingdom of God? Uliangalia mambo yako binafsi. Ulijenga ya kwako peke yako, ya Mungu uliacha nyuma. Mungu anapoangalia anasema, hii mzabibu jameni, niliweka uwe mzabibu mbora, uniletee matunda, lakini it is quite unfortunate, huu mzabibu hautendi lolote. Kanisa likilibwa, kweli hauwezi toa ngiri, lakini unaweza vondi 200, unatoanga. Mwanza, baada ya kuponya hawa watoto wa huyu mama, ni nini mimi Mungu napata kwake? What do I get from this person? Wale wengine wakitoa 500, mia yako umeitoa ikakataliwa. So Mungu anapoangalia, after he has done all this unto you, ni nini anapata kwa ufalme wake? Ni nini anapata za mboga mboga to the kingdom of God? Tunalia mara nyingi sana, tunalia. Ni kama Mungu ametuacha, ni kama Mungu ako mbali, ni kama pasa saia na mavuta. But I'm telling you, we are anointed no matter what. Amen. We are so anointed. Amen. Lakini Mungu anapoangalia, ni Mungu anakataa, sio sisi. Kuna mali anasema hawa watu usiwaekele hata mkono. Watu usiwaombe kwangu. Uone vile wanafanya. Usiwaombe kwangu. Maana hata ukiniita sitaitika. Sasa kama Mungu amefika kiwango hicho kwa sababu ya watu wake. Maana watu wake amewafanyia makubwa, lakini wanafanya too little for the kingdom of God. Sema amina. Hello. Hata kafadhali usiseme amen. Maana hiyo kujilazimisha itakuokoa. Nadhani usiseme amen, lakini utoke leo ukiwa umeajibishwa na Mungu. Uweze kuelewa na kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akatendea mtu muujiza mkubwa. Lakini baada ya kutendewa, ulikula muujiza na ukakula ushuhuda. Hujaisi mama hapa hata ukiri. Ah, Mungu amenitendea wapendwa, nilikuwa nimevinyika, nilikuwa mgonjwa sana, Mungu ameniponya. Haukusema, ulimeza muujiza na ukameza ishara. The next day unakuja, basa niombee, nitakuombea nini? Hata ile Mungu alikutendea, did you give thanks? Ulitoa shukrani kwa Mungu. Praise the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Mimi ni saidi wa Mungu. Leo na niko saidi ya Mungu. Mimi ni pastor wenu siku zingine, lakini leo mimi ni saidi wa Mungu. Amen. Naongea yale Mungu ameniambia na Mungu. Ukalia Mungu, nitendee, nitendee. Utakapo nitendea nitakushukuru. Lakini ulipokuja hapa mbele, kile ulitoa ni shukrani za mdomo. Eh, wapendwa nashukuru sana. Nashukuru sana mdomo. Hakuna kitu uliona unaweza fanya kwa nyumba ya Mungu hata Mungu afurahi. Hata ununue maua kama hii ya shilingi 1,000 usimamie kwa wapendwa. Mungu aliponiponya nimeleta hii. Iwe shukrani mbele za Bwana, na inaposimama hapo Mungu aone vile moyo wangu uko na shukrani. Nikuja hapa nashukuru sana wapendwa kuniombea wewe. Harafu siku ya ingine, basa niombea sana, kazi iko chini sana. Na ile ingine tulikuombea, hakuna hata kitu ulisimamisha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hata musiseme amen, lakini iko hiyo. Hallelujah. Amen. Mungu anapoangalia anasema, afadhali, afadhali, mili golele ya ndoaya. Niwaondole ukuta. Wacha niwaondole ukuta. Hili wakumbukange nilikuwa pamoja nao. Unataka tukae kama wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya ugenini. Maneno inasema katika Psalms 137 inasema Babroni, wakati tulikuwa kule katika nchi ya ugenini, tulikuwa tunakaa katika kando kando ya mito, na huko ndiko tulianika vinanda vyetu, na tulisikia huzuni sana walipotuambia, kujeni nyinyi wa Israeli mtuimbie moja yapo ya nyimbo zile za Zayuni mlipoimba Mungu akashuka. Na sisi tukasema vinywani vyetu, tutawezaje kwenda kumwimbia Bwana nyimbo
Sayuni katika inji ya ugenini. Walingojea wana wa Israeli wakabaku wakakataa kutenda yale Mungu aliwahitajika wafanye wakiwa katika inji yao wakakataa. Walipopelekwa inji za ugenini, maandui walidimandi kile Mungu alikuwa anataka wamfanyie. Kila Mungu akamfanyia na Mungu hawazingire, hawalinde, walikataa. Walipoenda kula adui aliwaambia, Waisraeli, shika kinanda, tupigieni nyimbo za Sayuni hata sisi. Sisi tulisikia mkimba, mna roho anashuka, tuimbieni hizo hata sisi tupulumike. Lakini hizo nyimbo walibaki kusimba katika nchi yao. So walingojea mpaka wakatekwa nyara, ndio walienda kudimaniwa. Ndipo akasema, oi, na midomo yetu ikaandamane, na ndimi zetu zikaandamane. Kama tutaimbia Bwana nyimbo za Sayuni katika nchi ya ugenini. What are we waiting for? Bwana Mungu ametutenga tukapate kufanyia sifa all the days of our life. Lakini nini tunafanya? Tunangojea mpaka wakati sasa unakuwa uwezi kufanya ile jambo, adui anadai. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anasema nitafuteni maandamu nipatikanapo, mniite wakati niko karibu, na mtu mbaya achane na njia zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo mlango wake wa tatu na mstari wake wa ngapi? Wa kumi. Inasema nini? Shoka limekwisha kuwekwa katika mashinani mwa mti. Shoka limewekwa katika mashinani mwa mti kukata kila mti ambao usio sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Shoka limewekwa mashinani mwa mti kukata kila mti usio sawa. Wapendwa, kama hakuna kitu umepresent mbele ya Mungu, utaweza kulilia nini? Na hakuna kitu unasimamisha mbele za Bwana. Halo? Kisikia amen ya isemu. Sijui ya kwamba kuna mahali pale Mungu anataka kufika. Haleluya. Mimi na wewe kuna mahali Mungu anataka tufike. Kuna mahali Mungu anataka tufike. Basta niombe sana, ninangojea Mungu, kuna kambango kako fulani, na hiyo, ninaona hiyo hela ikikuja, basta nitafanya kitu fulani. Na Mungu anakuuliza, na ile ninakupeanga kila siku, unatoanga tai, hiyo itakuja nyingi ndio utafanya. Ndio naona hata tuombe ndio imeharibika. Ama unjaiona kitu, wacha niwaulize swali. Nani, na uongee ukweli, nani tumai kuja, tuombee kitu na wewe, na kile kitu bandara ya iwe vaa sasa hata vile ilikuwa na matumaini mbele ndio mambo imeharibika. Ni nini? Nani? Unajua ni nini? Mungu anasema, maana ameweka kuani pale, akasema acha vile kuani ameingia pale amefanya vizuri. Maana hiyo kitu haitatendeka. Maana huyu mtu yale anatenda, ametenda pale nyuma, haiwezi fanya leo afanywe kitu. Ndio nasi unakanga tu na tumaini. Pasa mimi hata sijui namna gani. Mi hata sionangi nikibarikiwa. Lakini kumbe Mungu anataka urekebishe njia zako. Lakini wewe unaona ya kwamba mambo yako haiombewi vizuri. Kuna hata mwingine siku moja alikuja akaniambia, unajua nini pasta? Mambo yale unaombea siku hizi haiendi vizuri, maana siku hizi hata hujaenda kufunga kwa siku. Nikamuuliza, wewe ndiye supervisor uliyekuwa na Mungu uniangalia wakati naenda kufunga? Ama ninakuja hapa napiga tarumbeta nimeenda kufunga? Imagine. Nikamuuliza, wewe unafunganga mara ngapi? How many times have you fasted? Anacheka cheka. Yaani mtu amekaa akajua ya kwamba basta. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Ati wamepiga survey yao wakaona basta hafungi. Hallelujah. Amen. Mimi hata nifanya fasting ya siku 21, bado utaniona vile nilivyo. Na maana Mungu amenipea ni ya kutosha. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Hallelujah. Amen. Why am I saying that? Maana sio fasting itafanya Mungu atende. Ni fasting plus faithfulness in you. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Lazima fasting iambatane na kitu kingine ndani. Na ndiposa Bwana Mungu atende. Amen. Na ndiposa kama ni hivyo, mimi nasikia, unasikia, nikusikia nasikia, maana hiyo siku sija, mimi sidanganyangi mbele ya Mungu. Nasikia mtu anakuambia basa sasa hiyo nimeshuka mlima kwa 40 days. Kwa 40 days. Na unakaa the same tu. Nikikuangalia hivi hata kuna kitu, sisiki uwepo hata unanisukuma sukuma hii. 40 days. Naomba hiyo neema sinipewe, nikanyange hizo.
Nikanyange hizo vote. Haya, Bwana ni amosho. Vote. Aki kusema ukweli hata ukiwa hapo utalia rais, palikuwa na safari meno. Si useme amina. Bwana Yesu asifiwe sana. What is happening to us? Ni mazoea yamekuwa. Mtu apige vote days uvanane na Yesu. Mimi siwezi piga vote days ili nivanane na Yesu. Nitaenda vote days Bwana akiniambia enda. Hiyo nitasienda kwa sababu Bwana amenituma. Lakini nafunga siku 40 nifanye nini? Yesu alizifunga hizo kwa sababu alikuwa anakataa kazi ya msalaba. Alifunga vote days akipigana na hiyo kitu. Baba kama yawezekana ondoa kikombe hiki. Alifunga siku ngapi? 40. Akatana na hiyo kitu, maana nature ya mwili inapingana na ya roho. Lakini baadaye akasema Bwana sio vile nipendavyo mimi. Bali mapenzi yake yafanye nini? Yaani anafunga siku 40 apingana na will ya Mungu. Unaweza funga many days, useme let me fast 40 days like Jesus. Listen to me. Mambo yale aliwekewa afanye, labda sio nimewekewa. Kuna yale mwaniki ameandikiwa afanye na Mungu. Na ameambiwa yao ukipenda siku 21 imekutosha. Maana hiyo ndio yani ile kazi nataka utekeleze. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord Jesus. Mbinu wa Mungu, kazi ya Mungu anahitaji uifanye. Uifanye namna gani? Lazima uzae matunda. Lazima ukue productive. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ombi ninaomba kwa kila wakati na Mungu akupatie. Kuna ombi ndio liombewa watu wawili tu. Yesu Kristo akataja hilo ombi na Solomon peke yake. Ate omba utakacho nami nitakupea. Hiyo ombi lilifanywa watu wawili. Na Yesu alipokuja akasema, ukitaka ufanywe uombe chochote unataka na upewe, aliyasema enda na uzae matunda. Kanisa hili mmekaa sana bila kuzaa. Mchungaji si anazaa kondoo. Wewe unakataa, ukienda pale mama chupi ile mtu mmoja umlete, hiyo ni matunda. Anasema baada ya kuleta hiyo matunda yamevundishwa na yakandumu, omba chochote utakalo na Bwana atakupatia. Amen. Lakini sasa unasikia ombeni chochote unataka, umefanya nini ili uombe na upewe? Let us not take the word of God as a business thing. The word of God is alive. The word of God is God himself. And it has the power to position our lives. Sema amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wacha ni kitu kimoja niwaambie kinavajanga, Mungu anakataa kubariki watu. Ni mtu ame... Wacha niulize kwa mkono hapa. Ni mtu gani katika nyumba hii amewahi tendewa muujiza na Mungu, hata kama ni kale kana tosha na hivi. Umewahi fanywa. Yaani tumeiomba hapa Mungu akakutendea muujiza. Nyosha mkono wako juu. Hata kale kana tosha. Wacha ile kubwa sana kale kana tosha na hivi. Ukapata muujiza hiyo mkono wako. Inua vizuri jamani, kwani shida yenu ni nini? Hata ile kitu rahisi wewe hujaifanyiwa kitu sawa. Unaona vile tunafanya, amedeny kabisa kuna kitu umeifanyiwa. Na nakumbuka kuna siku ulikuja kwangu tu umevinyika sana, nikakamata roho fulani nikaondoa, na sasa hivi unasema na hujainua mkono. Unaona vile Mungu anaona sasa. Nimeuliza tu, nani kitu rahisi? Nani ameitendewa kitu? Kuinua mkono hivi ni ishara ya kusalenda kwa Mungu. Ni kweli ulinitendea. Lakini kuna wengine wamekataa. Sasa wacha niwaambie, hakuna kitu kinakuanga kibaya kwa Mungu akutendea atakane ka kitu kanatoshana hivi. Na unanga ulimi na njia ya kuja kumshukuru. Utapambana sana. Kama utataka muujiza mwingine, itabidi utubu ili yeye akusikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kile kitu ulitendewa hata kama kinatoshana hivi, haukusema akiwabero hapa, kama sio Mungu alipita hapa, mimi ningekuwa babaya. Haukushukuru. Haukukuja hapo ukasema Bwana apewe sifa. Haukuja na sadaka ya shukrani mkono ukasema namshukuru Mungu. Ndipo unakuta utapona. Mama uliyosema nilikuombea siku ingine nikakufanyia ibada. Ulipona lakini hujapona kabisa. Umekuja ukashukuru. Okay. Sio? Nimekuja leo. Unaona sasa? Walikuwa watu wangapi Yesu alikuwa ameenda kupo aliponya? Ngombe. Walikuwa wangapi? Ngombe. Wangapi walirudi? Alikuwa wawapi? Hata kuwa Waisraeli. Alikuwa Msamaria, mtu wa mataifa. Hakaona kile nimetendewa. Kama ukoma umesafishwa na mikono yangu imepona, hakarudi akamwambia Mwokozi,
Mimi nasema asante. Yesu akamuliza, "Nasi mlikuwa 10?" 9 wako wapi jameni? Nasema lakini naelewa. Tukamwambia lakini wewe umekamilishwa roho na hata mwili. Amen. Aliponywa mambo mangapi? Amen. Kwa sababu ya kufanya nini? Kushukuru. The church, we are falling below the standard. Maana kusema ukweli, mambo yale tunatendea, wewe tunasema basi tunangojea mwisho wa mwaka tukashukuru kweli. Hata ukifika mwisho wa mwaka maana tumai kwa tumekewa na mkitoa Thanksgiving. Bahasha tunanunua tunachapisha bahasha na shilingi 10. Halafu mtu analeta mwaka mzima Thanksgiving ya shilingi 50 na 100. Ayuri arrested mbele ya Mungu. Wacha nikuulize. Sadaka unatoanga ngapi? Uko umetoa chini makidari. Ya chini sadaka ile unatoa ni ngapi? 100. Na mwaka mzima Mungu amekulinda unaleta Thanksgiving hapa kwa bahasha tumeprint na pesa. Unaleta shilingi 100. Ayuri arrested. You know, Mungu anatuangalia wapendwa, anaona tumeanguka below the standard. Na ndipo anatuambia katika kitabu cha Ufunuo, jirudieni muone mahali mlipoanguka, mkajirudia mtubu, na wala msipotubu nitakuja kwa haraka na nitaitoa taa kinara cha moto ndani yenu. Amen. Na watu wengine hata kinara cha moto kimeshatolewa. Kamwangaza hata kale kandogo karoa hakuna. Kwa sababu Mungu aliona hapa hakuna kitu. Brethren, for how long? For how long? Tutaendelea kukaa vile tunataka badala ya vile Mungu anataka. Mungu anataka abariki watu hapa. Mungu anataka inue watu viwango vya juu. Lakini Mungu akituangalia, we are not candidate. Hatukai kama watu wamejiandalia jambo lile. Maana tukai kama mwelekeo ule. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa niagosho. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Aliuliza wenyeji wa Yerusalemu, niambieni tafadhali, ni jambo gani jema nilivaa kutendea hii shamba la mizabibu hili likazae zabibu za kicheka? Akasema hakuna. Jambo lote Bwana alitaka kufanya alifanya. Mbegu nzuri ya embrede alifanya. Akaweka mbolea, akaweka kulimia shamba, akaondoa mnyawe na miipa, na mbegu ilizaa zabibu mwitu. My brother, my sister, the kingdom of God has found you wanting. Ufalme wa Mungu umekuona umefungukiwa mahali. Na ndipo unapolia, unapolia hapa baba, baba wewe siitika. Kwa sababu ya mambo yale tunafanya. Praise the Lord. Tusome katika John chapter 15. Sasa tumeanza kuingia katika detailed preaching. Yo kukufurahisha tu uruke na kiti haleluya. Kipanda juu hakuna. Tunataka tuhubiri ujumbe tukiamka hapa kila mtu unasikia kutubu. Naambia Bwana tu ni rehemu, nisamee Mungu. Tusome. Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Kristo ananena mambo haya. Akasema, "Mimi ndimi mzabibu wa ukweli. Na baba yangu ndiye mkulima." Na baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu. Sikia, now Yesu ni mzabibu. Number one, mark that one. Jesus is the fire. Baba ndiye anabadilia ule mkulima. Hona ile kazi yote Mungu anafanyanga. Na wewe ni matawi. Na ili matawi yalete matunda, lazima baba alimie, abadilie. Angalia ile kazi Bwana anafanya. Look at the job the Elohim is doing to your life. Angalia ile kazi Elohim anafanya kwa maisha yako. Amekubadilia. Yesu ndiye mzabibu, sisi ni matawi, na baba ni mkulima. Yesu ametushikilia tukiwa matawi. Unaona hii matawi, wacha nitumie hii muti. Unaona hii muti? Yesu ndiye huu muti. Sisi ni haya matawi. Na kuna vile matawi yanaweza survive pasipo na huu muti. So akasema bila yeye wewe hauwezi chochote. Lakini ni mara ngapi wewe unataka kujifanya peke yako utaweza? Tawi ni nyembamba kuliko stem. Kwa hivyo tawi litanyauka haraka kuliko nini? So watu wengi wamefanya hivyo na ndiposo wakanyauka. Wakawa wana kitu katika maishani mwao. Wakakuwa wamebaki na ushunda. Na katika kanisa nyingi za kiroho, hata pia part of the people here, wamebaki na ushunda. Ah, nimeokoka, Yesu ni Bwana, mdogo. Lakini matendo yenyewe haionekani. Matendo ya Kristo yako wapi? Where are the signs of the children of God?
Kristo yanaonekana wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama niko usikasirike. Angalia vile Mungu ananena na. Sio mimi leo nimesema mimi ni shahidi wa Mungu. Ndipokuwa mimi nakuwa pastor wenu, mimi ni shahidi wa Mungu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Vile nasema mahali pengine kama sio huruma za Mungu, si tungekuwa kama Sodoma na Gomora. Yaani kumaanisha nini? We are not good. Ni huruma za Mungu zetu zinatuweka. Ni vile Mungu anasema Magi kuna siku kulikuwa kuna jengo madhabahu akatoa. Wacha kaishi. Hivyo tu. Akasema wacha kaishi hapo kachana. Wacha kaishi. Kwa sababu tu alionekana ameinua madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe si Bwana anasema kama sio hivyo sisi tungekuwa kama nini? Sodoma na Gomora. Akauliza mahali pengine, je? Mnafikiria wale watu waliangukiwa na mawe ya mbarafu wakakuva Kabaranau walikuwa wametenda dhambi nyingi sana kuliko sisi? Yeah. Mnafikiria wale watu waliouawa pale Bethsaida walikuwa wenye dhambi sana ndipo sababu Mungu aliwamaliza mara moja? Akasema kadhalika na sisi tusipotubu na kuregerea kwa njia yake tutaangamia kama wao. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wapendwa, kutubu ni kufanya nini? Kutubu ni ku turn around. Yaani nilikuwa ninaenda hivi. Mara moja ndio tubu. Inakuwa ambao turn, unaanza kurudi kule umetoka. Hiyo ndio inaitwa kutubu. Turn around. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Sasa je, tulitubu kweli? Na kama tukitubu tunatubu tukirudia makosa yale tulifanya? Wacha niulize swali moja ili muone mfikirie ninaongea kwa nini. Wangapi kutoka January ilipoanza mpaka saa hii you are being very faithful in paying your tithe? Nyosha mkono wangu juu mbele ya Mungu. Kutoka January, tulianzia January mpaka mahali tumefika. You are being a faithful tither. Yani mpaka shilingi ya Mungu chezi nayo. Inua mkono juu. Basi kama sio Mungu anaturumia, tungekuwa kama Sodoma na Gomora. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Eh? Ikubali. Simufurahie ninawaambia. Kuliko Mungu anyamaze siku moja kama vile ameajiria corona, ajiria kitu kingine mkauke kama hizi. Simshukuru. Ninawaambia. Sema amina. Kuliko anyamaze tukutwe na kitu kingine itufanye vile tujawahi ona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Afrika Mungu tu amesikia huruma, maana kuna watu tunakemea dhambi na tumekataa. Na tumekataa kuoza ndoa za ujinga za mwanaume na mwanaume madhabahuni. Na tumekataa kuoza ndoa za wanawake na wanawake madhabahuni. Mungu akaona utu hata kama tunaambiwa tuko chini kise, yani kiari ya maisha, lakini wananitambua. Tukapata kupona. Sasa daktari anasema unajua nini? Corona ikuwapiga sana, maana nyinyi mlipigwa immunization ya BCG na polio na nini? We, watoto wa Mungu, kama sio kwa rehema za Mungu, we were not better than Sodom and Gomorrah. We were not better than Italy and anywhere. Even as we are talking now, the president of the United States of America ako kwa koma. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Nakuuliza hivi, rais wa inji mpaka ako na hospitali meli mzima imetengenezwa imewekwa baharini ikiwa hospitali. Na sahi yako inakoma. Kwani yako inakoma na wako na facility zote za kutosha? Si tunyenyekeni tuanguke chini tuambie Mungu, "Hey, we stand to give thanks to you." Maana Mungu umetenda muujiza mkubwa. Amen. Hakuna watu wanakuja. Nilidhania mtaniambia wa pastor, kama Mungu amesaidia tukarudi kanisani, basi tunataka mara ya kabla tujafanya chochote, tunataka basi kuandaa siku ya shukrani. Kuna mtu alikuja na zawadi kama hiyo? Mnataka niwaombee mbarikiwe? Kama wewe hukupigwa na hiyo corona, ulileta nini hapa mbele ya Bwana? Kuna mtu alikuja hapa hata basi alitoka sijasikia akiniambia tulete Thanksgiving ya kutoka kwa Mungu. Basi. Kama uliniambia tukakataa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kabisa Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wamenunua uhai juzi. Mtu anaambiwa pesa zako ili uende utipiwe pewe maji ya machungwa ya ndimu upone corona, unajilipia shilingi ngapi? 8,000 kwa zira edon. Kuna watu wamelipia uhai wao waishi. Wewe wako umeishi bure. Hata za hii watu wakiwa wamevalia barakoa, wewe yako iko hapa chini ya iko chini ya mashavu. Lakini jameni, ni nini ulifanya tofauti inaweza fanya Mungu aone wewe na Italy uko tofauti? Ni nini ulifanya Mungu aone wewe na United States na kule kwingine uko tofauti? What have we done? Sema amina. Aya, kuna mtu atasema, pasta huku tangaza, lakini mimi nilikuja nikakwambia shika Thanksgiving yangu. Nani? Wapendo wa Mungu tuwapokee ni tena. May God help us to get the same day. So sema amina. Hallelujah. Acha kutangaza. Hii hata nikiambiwa niachilie upako na achilia mwingi sana na utanjawa. Wana wa Kristo, shida yao ni moja. Either wameambiwa namna gani ama namna gani, mambo lazima wafanye vile wao wanataka. Formula yao, njia yao. Lakini kuna wakati inakuja njia ya Mungu. Mungu Baba ndiye mkulima. Naye Kristo ndiye mti na sisi ni matawi. Akasema kila tawi lolote liko katika mzabibu lisiozaa linafanywa nini? Linakatwa. Na linatupwa wapi? Linangojwa, linakauka, linatupwa wapi? Na kila tawi lolote liko kwa mizabibu ambalo linazaa matunda, Baba anafanya nini? Analisavisha, analitoa. Sasa sisi tuna kahawa kule kwetu, we suckers. Kahawa tunatoa tawi lile linaonekana mbaya, linaweza zuilia lile lina matunda lisae, tunalikata, tunaweka chini. Tunaruhusu lile tawi limezaa lipate kuzaa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akasema nini? Bila mimi, anasema Kristo, bila mimi nyinyi matawi hamwezi weza jambo lolote. Sio sema hapo verses 4. Verses 4 pasta inasema nini? Kaeni ndani yangu. Kaeni ndani yangu. Nami ndani yenu. Nami ndani yenu. Kama vile tawi lisilo lisiloweza kuzaa peke yake. Peke yake. Lisipokaa ndani ya mzabibu. Lisipokaa ndani ya mzabibu. Kadhalika nanyi. Kadhalika na mimi. Lisipokaa ndani yangu. Lisipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu. Mimi ni mzabibu. Ninyi ni matawi. Ninyi ni nani? Akae ndani yangu. Ngoja, ninyi ni nani? Tawi. Wewe ninyi wewe ni nani? Matawi. Mimi na wewe sisi ni matawi. Na nasema matawi, kila tawi aliwezi zaa. Tawi aliwezi zaa bila kukaa ndani ya mzabibu. So akasema pale mwisho malizia. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake. Huyo usaa sana. Ndio. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hebu rudia hilo tena, pasipo? Bali pasipo mimi. Bali pasipo mimi. Bali pasipo mimi. Nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Nyinyi hamwezi kufanya jambo lolote. Tafakari yale. Tafakari la Baba. Sema amina. Amen. Hapa ni la Baba, hapa ni la Baba. Mtafakari la Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila yeye hamwezi nini? Hawezi fanya jambo lolote. Ni kwa nini tumelemewa kufanya mambo makubwa? Ni kwa sababu hatuko na yeye. Tuseme amina. Unajua ukiambia ukweli ukweli unaumu. Kwa nini hiyo biashara inakukataa mikononi? Maana mtembei na yeye. Mungekuwa na yeye ndiye angefanya mambo haya yafanikiwe. Sema amina. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Ninakumbukanga siku moja mama Shura akanipigia simu akiwa amevunjika moyo. Kazi yake alikuwa anafanya matunda yake, mengine akaiva yakachomeka. Yalipoiva yakachomeka sana, ikawa anashindwa atafanya nini. Ilikuwa ni a very huge consignment. So akaniambia, "Sasa pasta, hapa mimi sijui nifanye, lakini naamini Mungu tu." Nikamwambia, "Unajua nini? Hakuna hasara iko hapa." Na nikapiga ombi, nilikuwa na anointing yangu hiyo. Nikasema hii nyumba nimezitakaza, nimeondoa hiyo roho ya kuharibu matunda. Do you know what? Watu badala ya kuitisha ile yameiva kabisa kwanza, walikunywa wakaitisha hiyo imeiva kule, imechomeka huku mwisho, anasema tuuzie hiyo ndio mzuri. Hiyo ilikuwa mbaya yote ndio
walichukua. Sasa ukashindwa yani kumeendaje? Ile mzuri iko pale hawachukui. Na hii ndio wanaitisha. Yaani ile consignment aliuza kama kitu mzuri. Vile ile ingine inakaa. Ni testimony ama sio testimony mama? Ni testimony. Hakufanya hasara. Aliuza kama vile. Why? Kwa sababu alimuhusisha yeye. With yeye kila kitu kwake kinakuwa sawa. Praise the Lord Jesus. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Wapendwa mnataka kupona. Wapendwa mnataka Mungu awe upande wenu. Bila yeye huyo hamwezi ona jambo lolote. Lakini mkiambatana na yeye mambo itakuwa sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkielewana na yeye mambo yenu yataenda vizuri. Mkipatana na yeye hakuna mali adui ataingilia. Na akiingia utakuuliza swali, adui huku umekanyaga namna gani? Kuwa tumefika mahali mpaka Mungu anasema, mmenionea mtu mwaminifu kama fulani. Hakuna mwingine kama yeye. Na adui akasema atakuza mambo yake, lakini Mungu akamwambia usiguse roho yake. Lakini baadaye alipomguza, baadaye jamaa alibounce back. Na vitu alivyopoteza alizipata mara mbili. Sema amina. Amen. Wapendwa, ukitembea vizuri vile Bwana anataka, hata kama utapoteza nini, Bwana atakuregeshea. Hata kama ni nini kimekuwa akiko kwa upande wako, it will come to your disposal. Itakuja kwa upande wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko ya Mungu yametuambia, we must be fruitful. Lazima tuzae matunda. Na matunda yetu yakapate kudumu. Praise the Lord Jesus. Amen. Katika Genesis chapter 1 and verse 28 inasema ya kwamba be productive. Lazima tuzae matunda. Tuseme amen. Praise the Lord. Lakini watu wengi hatuzai matunda. No matter adui amepata nafasi ya kutuangaisha. Lakini tukianza kuzalia Mungu matunda, maisha yetu yatapona. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Unakumbuka hapa kuna watu unavaa kuwa sasa kwa sababu umepona. Joyce. Unavaa sasa kuwa unaenda kule nyumbani ukaponya wale walio kule nyumbani. Maana wewe Bwana ameshakuponya. Wewe Bwana ameshakupatia tumaini. Sasa wa nyumbani nao wakapate tumaini. Hapo ndipo Mungu alimwambia Musa, basi rudi kule Misri wende ukaokoe ndugu zako. Maana Bwana alipomwokoa Musa, alipomtokea katika kijani kikuaka na kiteketei, alimwambia Musa, sasa nitakutuma, enda huko, go and save your brothers. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini look at us. Tumeridhika. Na mimi hata ninashangaa wa Kristo, tunaridhika na vitu hatuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa Kristo wameridhika. Na ukitaka kujua Kristo wameridhika, angalia ibada za katikati. Hakuna mtu anakuja. Bwana watu wameridhika. Na ukiongea mtu anaridhika na nini? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wapendwa, wakati umefika. Kama wewe una shauku ya kuona Mungu kwa njia kubwa, kuna watu tuna shauku ya kuona Mungu na njia kubwa. And I am believing in God. One day before I go to meet my Lord, nitatolea Mungu one time hapa time ya 3 million per Sunday. Kabla sijaenda kukutana na Baba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. And that is my prayer and I am working out on that. Amen. So sema amen. One day. Amen. Nasema one. Amen. Sunday moja tu. Nakuja hapa na siwezi toa cash, maana siwezi pepeka na andika check. 3 million. Every Sunday. Sadaka. So sema amen. Oh, unaona mimi nasema amen. Wewe sielewa hiyo. Maana mimi nina shauku ya mambo makubwa. Nina shauku ya mambo yasiyo ya kawaida. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Praise the Lord. Amen. Kumtumikia Bwana ndio biashara nasikia ndani yangu. Na itafanyika. Useme amen. Amen. Kama unataka kuwa part of that, then you have to devote yourself. Yes. Hallelujah. Amen. Tumekuwa nimesikia pastor ndugu yangu hapa amesema hivi. Amesema ameenda mikutano ya wachungaji. Pale kila mchungaji analia ya kwamba vile kulialipika, vile kulifanya nini. Wacha nikwambie pastor. Wachungaji walikataa kuaminika. Wachungaji wa Nairobi sio waaminifu. They don't have mentors. Wao ni Oliver na Omega. Sadaka zikitolewa kanisani, wanakula yote tithe na mpaka tithe of the tithe. Sasa hii ilikuwa kipoko inapita ya Mungu. Lazima kila mtu angepata adhabu. Kama umeaminika,
tukipata hapa inatenga kwa tezo zetai. Si tunapeleka. Mi sijaka ukiwa. Sijaka ukiwa. Amen. Sijaka ukiwa. Amen. Sama amina. Amen. Wapenu nimerishwa mpaka na watu wakiwa Asia. Amen. Hey, mi nilishanga. Mutu wako Asia nilimuombea kitambo. Akaniambia basa na kwa uko sio kuzuri sana. Wacha nikutumia kashandaka. Giri 15. Amen. Mi nimerishwa. Siwezi lalamika, mimi sijaka ukiwa. Suseme amina. Amen. Na hapo ndipo Isaia alisema, mtumishi wangu atakula ashibe. Lakini nyinyi kwa sababu ya mizaa yenu, mtakosa. Kwa nini? Kwa sababu mmekataa kuamini Mungu katika neno lake. Believe God at his word. Believe God in his word. Suseme amina. Amen. Suseme amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mi yale mambo nimeona sisoni na nasema haleluya, Ebenezer ni Mungu. Nimefanya vitu hata huku kanisani bila mimi, hata pasa anajua. I have done many things here. Bila kushinda nikimwambia tu, ah, na ingia tu nafanya. Kwa sababu kuna kitu kimefanyika. Sema amina. Amen. Na nataka kuambia hivi wapendwa, siku ile mtaanza kujifundisha, kujua ya kwamba, mimi ni chombo cha Bwana, na atakalo Bwana ndilo nitakalofanya. Hapo ndipo mtapona. Amen. Tuseme amina. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kanisa Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kama tunasema, mwenye atakuwa mdogo sana kwa kanisa hii atakuwa Uhuru Kenyatta. Hatakuwa mkiwa vile mnafanya kweli. Mna mizaa. Tueni mizaa katika maisha ni mwenu. Na muwe serious na kile mtu amwambia mfanye. Na mtaona Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Praise the Lord. Amen. Na muache kuchanganya Mungu. Maana maandiko inasema hivi katika kitabu cha Luke chapter 13 verses 1 to 8. Anasema hivi, maana mlimao hawezi kuzaa machungwa na machungwa haiwezi kuzaa limao. Na akasema hivi, kile kimjao moyo wa mwanadamu ndicho kutoka. Ni nini kimekujaa wewe? Umejaa na nini ndani ya moyo wako? What is inside your heart? Ujumbe kama hizi zihubiri. Maana mtu akihubiriwa kanisa litajaa. Tunaangalia kanisa lijae. Ah, kanisa letu siku hizi liko na 800 sitters. Liko na 1200 sitters. Lakini watu haendi mahali. Watu wanazungukia tu kati, wana make cycles. Because watu wao wamekataa kutembea njia ya Mungu. Listen to me watu wa Mungu. Mungu ana standard yake, sema amina. Huwezi kuniambia te Mungu anakaa mji wake ambao una standard kama Kenya hii. Hata ima uwe imagine. Ili ipite ingie huku Kenya, lazima ipite Bureau of Standard. Na inibitisho, ime tengenezewa China sio huku. Wa Kenya tu na hizi kira za kufanya huku. Na metengeneza vitu siko huku Kenya, ima uwa inalimu huku Kenya. Lakini ametengeneza yake artificial. Lakini ili ingie Kenya, lazima iwe kwa rapa sabi inaitwa Bureau of Standard. Kama Kenya iwezi ruhusu kitu sabu standard kiingia hapa, na ya bibi ya Bwana ni imekuwa tu kama mali pa kupelekwa tu mtu anaingia bila nataka. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Najua watu saa hii wanasema Bwana tukungojea hivyo. Tulingojea tuambiwe tutabarikiwa. Ni kwa nini nawahubiria hizi message? Nimekaribu kuwahubiria mtabarikiwa, naona nyote mmejaa roho mara moja. Na vikiwa mtabarikiwa lakini kuangalia the next day you are the same. Na sitahubiri hizo ujumbe hapa tena. Nitahubiri ujumbe za kuwarekebisha kuingia kwa ajili. Tuseme amina. Amen. Hiyo labda ni waletea wageni wa ujumbe, lakini sasa ni kuingia misingi vizuri. Sema amina. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Unaweza kuniambia ni Mungu ana makosa ama ni pasta ana makosa? Nauliza swali. Ni Mungu ako kwa makosa, ni pasta ana makosa, ama ni madhabahu ina makosa, ama ni Roho Mtakatifu ana makosa? Brethren, please, let us not make things difficult for us. Wacha tuamini Mungu. Na tumuendea vizuri vile anavyo sema. Na atafanya mambo yetu ya fatiri. Na atatenda kwa njia kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Hatutapungukiwa kama tutaenenda sawa sawa na maagizo ya Mungu. Wacha tufikishe hapo. Kwa sababu muda wetu umeisha na najua kwamba Bwana atatenda. Katika Jumapili ijayo tunaanza ibada yetu ya jioni ya Sunday. Ibada ya kuanzia saa 10 mpaka saa 11:30.
Hiyo ni ibada ingine ya mafundisho makali kuliko haya anafundisha hapa. Hiyo itakuwa inaitwa deeper teaching session. Deeper teaching. Amen. Tukisema kitu tumefundishana kinafanywa practically. Na ukikifanya practically unaona ushindi ule. Sio useme amina. Amen. Praise the Lord. Amen. Hiyo itakuwa ni session isiyo ya kawaida. Tukifundisha mambo ya roho kama hujajazwa na roho lazima ujazwe roho. Kama hujainena na lugha unena na lugha mpya. Na katika hiyo kutakuwa na mambo mazito ambayo Bwana Mungu atayatenda katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa leo Bwana anasema tufanye nini? Leo Bwana Mungu anasema hivi. Kama tunataka kuzaa matunda na matunda yetu ya dumu, ili tuweza kumuomba Baba atupatie chochote tunataka, ni lazima turudi kwa njia yake. Paulo akasema, ikiwa Bwana ako upande wetu, nani atakuwa kinyume nasi? Leo Bwana Mungu anatafuta watu watakuja upande wake. Leo Mungu anatafuta watu watakaorudi upande wake. Leo Mungu anatafuta watu watakaorudi katika saidi yake. Sema amina. Maana saidi ya Mungu ndio itakuwa na ushindi. Sema amina. Tusimame mbele za Bwana.